Bwana Deputy OCS, nataka nianze na wewe na ofisi yako. Na yale mambo mimi nitakueleza hapa kwa sababu you are going to report to your boss. Ujue hayo ni mambo yenye aliongelelewa na hawa business owners jana. Si mliongea hapa? Ama hamkuongea? Mliongea? Sasa nataka nianze na number one. Kuna polisi wanatoka industrial area police station. Wanakuja hapa kwa kila bar wanaokota shilingi 100 kwa kila siku. Na hiyo I hope kuna mtu anakuchukulia notes. Because I'll also follow it up na ofisi yako. Kila bar katika South B, polisi wa industrial area wanaokota shilingi 100. I'm not encouraging corruption in any way. But kulingana na vile nimesikia, ninaitishangwa 100. Kwa hivyo sio kunyanganywa, ni wewe unatoanga wilingere, unapeana. Na mimi nakujanga, na muko hapa nyinyi wote, kama nishai kukuitisha pesa yako, nikakunyanganya, chukua mkono yako juu. Useme inspector, ulikuja kwangu, ukachukua hiyo korapi, si ndio? So I know, hatuwezi fichana kweli polisi uchukua pesa. Na wote, majina imeandikwa. Madam, mheshimiwa, nataka kukujibu kuhusu why industrial area inapatikana huku kila mara. As much as we are South People Station, kuna vitu hatuna. Na huwa tunahitaji msaada kutoka kwa industrial area police station. Kitu ya kwanza ni gari. Madam, that's a very, very big problem we have in this place. Hatuna kitu inaitwa facility inaitwa cell. Au watu tukishika madam, huwa tunaitisha gari, iwapeleke wapi? Industrial area. By the time gari ikuje, saa zingine imeenda Ruben, imeenda kotini, imeenda other duties. Unakuta pale, mahali tumewa hold, hakuna cell, is not a recommended facility, mtu kuwekwa mahali pale. By the time tunakaa nao pale, unasikia mtu anaanza kukulilia, oh, siyesi nisaidie, oh, sasa na hawa ni wanadamu. Sasa tukiongea na wewe, tena unakuja kunistaki kwa mheshimiwa, ati nikuitisha pesa. Na wewe mwenyewe ndio umeanzisha hii maneno. So madam, kaidi naomba unisaidie na mjengo ya sele.